Welcome guys, this is the Andrew Kibe Show. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, including the whole days, even the days when your nyanya is not around. Where are my whips? I'm with the one and only Steve-O Simple Boy. Yeah. What do you want bana? Munaibia mse, ana do, ana familia, ana akili. Simple Boy, kona akili? Sida. Sina. Msiji, niko tu. Uko tu? Stress inanichapa ups and down na lakini Simple Boy yeah. Wasi wanakuibiaje? Wananiibia kwa sababu sina akili, wananiibia ingine kwa sababu sijaikasirika, na ile siku nitatoa my true colors. Shit. Watu wataamini ya kwamba huyu Simple Boy amekasirika hivi, na hiyo siku nitachapa watu, nitarudisha kila kitu. Lakini Simple Boy, let me ask you kidogo. Yeah. Hey, you always see with your mama, ule pretty vishi. Some pubs, you know, some pubs. Yeah, uzura nyumba ni choo. Yeah. Iyo ilikuwa yako, ulipepeta that thing? Nilipepeta juu chini, cool down ups and center. And then, na mimi wanasemanga ukipata shamba, aina manyua, unamwagia mbolea. Mimi nikafanya kila kitu changu, and then ikamea huko. And then, wakuvuna, wakavuna. Benye unangele Andrew Kibe ya kwamba kuna after hapo nikapata msichana mwingine, msichana kichuna changu cha roho, and then bado nikanyanganywa management yangu ikaipatia mimba. Management? Yeah. Eh. Wakaikula, wakaipatia mimba. You guys am now. Na wakati wanaipatia mimi nilikuwa najaribu kujengelea juice yangu la fresh barida. My soft drink. By the way, you had a soft drink, ilienda wapi? You had a soft drink, ilienda ngapi? Babu wina alisema ata chip in, na alikuja akachukua crate mbili akakunywa na kaenda. Alinipatia 450 bob. Ya two crates. Hey, you babu ikopi pizza babu. babu kudupoa, babu kudupoa. You do very bad. Hii kitu ya floods unaishi wapi? Kuna mbona unaishi saa hizi? Maisha ilikuwa ngumu, ni saa inaishi Shilanga hapa Kibera, tuko katikati ya Kibera Langata. Tunabebwa na maji, but bado kuna watu wanakata maji, kuna watu wanapigwa maji, ziko tu maji everywhere. Shit. Yeah. Puny as lambistic. Shit. Ebu nipatie freestyle moja floods. Floods. Unapenda flat screen ama floods? Bibi nikikuwa hapa naona watu wanabebwa. Wait. Yes. Kiarji alikupatia 5K. You know, Kiarji the donkey. Kiarji the donkey alikupatia 5K, alita media akupatia 5K. Hiyo sio fair. Mimi nilikuwa aliniambia, alinipigia simu akaniambia, Simple Boy ni buga. Okapi, nikamwambia, Kiarji the don. Mimi nimechemka, akaniambia, nataka nikusaidie. Nikasema, kama wakati sasa hata hiyo siku nilikuwa nimetoka kula choma hapo kwa Mama Idris. Nikasema acha niende, nikachoma ta fair, nilitumia 80 bob. Tukafika pale town. Akaniambia nichukue tena gari tupatane Kasarani. Tukaenda Kasarani tena, akaniambia nikuje Kitusuru. Kufika pale nikampata tu hivi. Alafu ananiambia naona tu press wa utamika pale, alafu ananipatia 5,000. God damn it. Okay guys, that is the Andrew Kibe Show. Tutaonana baadaye. Simple Boy. Yeah. Where are my whips? That's right.